baada ya kuangalia lot size na PIP kiundani zaidi, basi sasa hivi tuje tuangalie kitu kinachoitwa support and resistance. Bila kupoteza muda, nafikiri hii itakuwa ni video ya tano. What is support and resistance? Support and resistance kwenye forex inatumika kama sakafu, lakini resistance inatumika kama paa. Tunaposema support ni pale bei ambapo imezoeleka inashuka, ikifika kwenye eneo la support inakosa nguvu ya kuendelea kushuka zaidi, na baada ya hapo inafanya maandalizi ya kureverse na kuyuka na kupanda kule juu. Na hii resistance inatumika kama paa, ni pale price inapopanda, momentum ya price katika currency fulani inapopanda, inapofika pale juu inakutana na kikwazo, inashindwa kuvunja ile resistance, na hatimaye maandalizi ya kugeuka tena inashuka. Lakini pia hii support and resistance imekuwa kama ni mwongozo kwa sisi tunao trade, ni sehemu ambazo za kuingia, za kubai na kuseli. Huwa kuna wengine wanatumia support and resistance, japo huwa mimi situmii sana hiyo njia. Kuna njia ambayo natumia mimi mwenyewe ambaye haibahatishi yenyewe, lakini wengi huwa wanapenda kutumia support and resistance ambayo inakupa mwongozo. Basi hapo tuje tuangalie support and resistance kiundani zaidi. Support and resistance are certainly predetermined levels of the price of a security at which it is thought that the price will tend to stop and reverse. Sasa support and resistance hii inatumika kwamba ni pale mahali ambapo market au momentum ya price inaenda, ikifika kwenye hiyo level ya support ya resistance, ile price inakosa nguvu ya kuendelea kusonga mbele zaidi. Hii ndio kama ni ulinzi, kizuizi, inatumika kama security, ambapo inashindwa kuendelea na hatimaye inaishia pale pale kusimama, na baadaye inaanza kureverse na kugeuka. Kwa hiyo hiyo tuna ikiwa huko chini kwenye paa, kwenye sakafu tunasema ni support, na ikiwa kule juu kwenye resistance tunasema ni paa. Haimaanishi market kila siku itakuwa katika mfumo huo. Kumbuka kuna news, zile news zinapotokea huwa panatengenezwa kitu kinaitwa massive move. Kwa hiyo inakuwa ni extra force, ina boost ile price na kufanya inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo kama ile news itaelekeza katika kuongeza nguvu katika currency fulani, basi inaweza kavunja ile support. Na endapo support au resistance inavunjwa, market inasafiri katika umbali mrefu sana. This level are denoted by multiple touches of price without a break out. Hapa ni break out. Breakthrough of the level, yeah. It is right. These levels are denoted by multiple touches. Tunaweza kuzibaini support na resistance level pale ile bei inapoenda na gusa na kurudi mara nyingi, sio mara moja tu kwamba imeenda imegusa basi karudi, una confirm kwamba ni support na resistance. Hapana, ni pale inaweza kugusa zaidi ya mara moja mara mbili, market inaenda na gonga inarudi na gonga inarudi, ili iweze kuvunja pale mpaka itokee nguvu ya ziada, iza pana news imetokea. Na endapo support na resistance inapovunja, basi market inatambia kutengeneza massive move. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshaelewa what is support na what is resistance. Mfano wake, more support and resistance formation. Huku juu ni eneo la resistance na huku chini ni eneo la support. Market imetoka huku, umeona candlestick hii ni bullish candlestick, imekuja kufika hapa, karudi kidogo, katengeneza bearish, kaja ikafungukia hapa, kaja ikashuka. Hawa ni selling pressure, maanake nguvu ya uuzaji ilikuwa iko kubwa hapa, nguvu ya uuzaji ikawa iko kubwa, basi wakaja wakashusha, hatimaye buyers tena buying pressure ikawa kubwa, kaja mpaka hapa, kaja ikafunguka, ikaenda ikafika mpaka huko, kaja ikashuka. Ikaonekana kwamba eneo hili hapa lote hili price ikifika tu inashindwa kuendelea zaidi na hatimaye inashuka, na hali kadhalika huko chini ikishuka tena huku inashindwa kuna nini. Sasa ili uweze kutomboza hili eneo inatakiwa patokee nguvu ya ziada,
nguvu ya ziada na kisha tomoza basi imetengeneza kitu kinachoitwa massive move. Tuje tuangalie tena mfano mwingine huu. Grafu lako linaweza kukaa katika mfumo huu, market kaja kashuka, kaja kapanda hapa kashuka, ikafika eneo hili hapa kaja kashuka. Kumbuka kuna wakati support inageuka na kuwa resistance na resistance inageuka na kuwa support. Ndio kama hivyo unaweza kuona. Market ilipotoka ilipofika hapa, ile eneo la hapa chini kwenye mstari wa blue kawa ni eneo la support, resistance ikawa hapa juu. Lakini ilipofika hapa, ile resistance hapa imegeuka imekuwa support, kwa upande wapi imekuwa support kwa sababu kuna resistance nyingine iko kule juu. Hali kadhalika kama graph ingekuwa inaendelea ikapanda tena huku, eneo hili hapa tena pangekuwa support na huku pangekuwa resistance. Kwa hiyo support na resistance zinakuwa formed katika mazingira tofauti tofauti. Ndio maana kama vile nilivyosema hapo mwanzoni, biashara inahitaji uwezo binafsi kuweza kubaini mitego ya au formation ya zile candlestick zinapozidi kwa formed, namna ya kusoma zile setup zinapokuwa, na hatimaye ukija ukitrade kwenye demo account kwa muda wa mwezi mmoja au miwili, basi unakuwa kwa vizuri. Support and resistance pia inaweza kukaa katika mfumo huu. Hii rangi ya blue yote inaakisha nini? Ni support, na hii mistari mekundu ile pigwa inaakisha ni resistance. Lakini market ni downtrend kwa sababu inashuka, hapa imeandikwa downtrend, umeona imeshuka. Kwa hiyo hizi za blue zote hizi ni mistari vya blue yote vinaakisha support, na hii mekundu mekundu nayo na yote inaakisha nini? Ni resistance. Hiyo ni mistari tu ya support and resistance inaweza kaa form. Kuna market au grafu lako inaweza kukaa katika mfumo huu. Kumbuka hii nyeusi nisha kuambia, lakini hapa nyeusi imetumika kama ni bullish, hii nyekundu imetumika kama bearish. Market hii ni uptrend, support and resistance inaweza kukaa katika mfumo huu, lakini pia in downtrend nishuka, support and resistance. Lakini hapa hatimaye nakwambiaje, a break here is signals change of trend. Kwa hiyo ilivyofikia sehemu support ikavunjwa, tayari ule mwelekeo ukaanza kugeuka, trend ikaanza kubadilika, sasa inaenda katika mwelekeo mwingine. Lakini pia unaweza kuona support and resistance katika mazingira haya. Kumbuka hivi denoted vya blue vyote vinawakilisha nini? Vinawakilisha support, na hivi vyekundu vinawakilisha resistance. Hii ni uptrend, market inapanda kule juu, yani chini kunazidi kuwa juu na juu kunazidi kuwa juu. Pia unaweza kukuta grafu inakaa namna hii, candlestick zako zimekaa katika mfumo huu. Unaona ilivyo, market imetoka huku ikashuka. Maanake ukiwa na hili hapo kiseli huku kote kunachukua profit, na zile profit zinakuwa katika mfano wa pipu. Zile pipu utakokotoa kwa lot size yako utajikuta umepata faida. Kwa mfano ukiweka lot size ya 0.05 ukanunua ukaseli hapa, umeweka lot size ya 0.05, grafu lako likashuka mpaka eneo hili hapo, kaweka take profit labda hapo. Ukifika hapa take profit, ukiangalia hesabu zako kwa time frame ile tumesema nne, unakuta ni pipu 60 au pipu 70, tuseme pipu 100. Pipu 100 unazidisha mara senti 50 ambaye lot size yake ni 0.05, unajikuta unapata pale dola zako 50. Hapa imekuja resistance support, resistance support, resistance. Ndio hili ninaposema multiple touches, imegusa mara ya kwanza hapa moja, imegusa mara ya pili, imegusa mara ya tatu, mara ya nne. Ndogo imegusa mara ya kwanza moja, imegusa mara ya pili, mara ya tatu. Kwa ni ushahidi tosha kuonyesha kwamba ni support na resistance. Hii support na resistance pia watu wanaitumia katika kutrade. Mtu anajua tayari kishafika kwenye support, na kama hakuna news yoyote, basi market inakuwa ni vigumu sana kuendelea kushuka. Sana itaanza kugeuka, itaelekea mwelekeo mwingine. Hata kama haitageuka moja kwa moja, itapanda, itashuka, lakini mwelekeo wake unakuta naenda kupanda. Pia kama kuna nafasi kuona hapa chini hapa kasangu ile pele mbele, ile eneo ilikuwa ile la support afu ile resistance. Lakini resistance kwa pande huko imegeuka tena imekuwa support, resistance hii hapa inakuja nyingine na kwa form ya pole.
nimejaribu kuonyesha mifano mingi mingi iliweza kutambua support na resistance. Pia kuna study nyingine kama hii, traders feel the market is overpriced and are therefore more willing to sell at this price. No. Kwa hawa traders walifika maeneo haya walitamani sana kuuza wakitarajia kwamba itashuka. No. Kwa hapa ukiseli inashuka. Ikifika tena hapa anakuja na seli inashuka. Ndio hiyo ikifika hapa. Lakini ikifika eneo hili hapa support ikawa hii resistance ikawa imevunjwa. Kama resistance imevunjwa, hii tayari imeshakuwa support kwa sababu grafu ikaendelea kupanda tena. Pia kuna hii hapa, pair Australian dollar, New Zealand dollar, time frame ya masaa 4. Naona market imeshuka iko katika mtindo huu, support resistance. Nimejaribu kukupa michoro ya kutosha ili uweze kubaini namna support na resistance zinavyoweza kuwa formed ili sije kukuchanganya. Lakini pia kuna kama hii, mifano hii imekuwa mingi sana nimekutolea. Support and resistance unaweza kuona kimekaa katika style hiyo. Pia kuna support and resistance kwa katika mfumo huu. Unaweza kuona. Pia inaweza kuwa katika hii hapa. Tena hii imekaa katika ile mfumo wa market 3 market maker move. Ile market hii ya forex inatambia ku move katika level 3. Hapo unaweza kusema ni impulsive move. Nikuja tena hapa level ya pili. Hapa nakuja nafanya correction. Haya, hapa nakuja metengeza support, resistance. Hapa hii resistance hapa kwa upande huko imegeuka na kwa support, resistance nyingine huko. Hapa tena kaja kageuka hapa kwa support kwa resistance. Kwa hii ni concept ambayo nitakuwa fahamu kwamba kuna wakati support inageuka kuwa resistance endapo patakuwa na resistance kwa juu. Pia kuna mambo mengine kama major support, major resistance. Ni vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ukianza utakapoanza kufuatia biashara ya forex utakuja utavijua. Kumbuka kwamba forex ni career kama career nyingine, sio kwamba ni biashara tu ambayo unaweza ukakurupuka tu na kuanza kuingia utapoteza hela yako. Cha msingi inahitaji muda wa kujifunza, na ni biashara ambayo uwekezaji wake mkubwa ni wa fedha zaidi. Ni vyema zaidi utrade demo account ujue market iko vipi kabla hujaanza kuweka pesa zako halisi. Na kama utataka kuingia sokoni mapema hata kama ukiiva vizuri, basi mimi ninauza signal zangu, nauza 50,000 kwa mwezi mmoja. Kila mwezi, kila siku utakuwa unapata signal na utakuwa profitable. Basi kama hapa tena hii GBP USD time frame 84 na support and resistance, amekupa tena mwongozo, nakwambia bye bye. Pia types of forex market movement, kama vile nilivyokwisha kuambia, market hii huwa inatabia ku move, ina fluctuate. Tunaposema fluctuation ni kupanda na kushuka, na kuna support na resistance. Lakini pia lazima tujue type of forex market movement. Kwanza kuna kitu kinaitwa trending market, kuna kitu kinaitwa ranging market au consolidation market, na kuna kitu kinaitwa volatile market au volatile market. Sasa hii trending market ni market ya namna gani? Hii trending market ni ile market ambayo inaelekea upande mmoja tu. Kama ni downtrend, downtrend, na kama ni uptrend, ni uptrend. Alafu hii ranging market, hii ni ile ambayo ina consolidate, inatengeneza support and resistance. Maana ina consolidate, inaenda upande wa pipu fulani. Ikishafika kwenye zile pipu inaanza kutengeneza maandalizi tena, inaanza kugeuka. Kwa hiyo tunaita ranging market, huwa inajulikana. Hii volatile market, hii ni market ambayo grafu zake unashindwa kuzistudy kwamba support na resistance iko wapi, na mara nyingi pana inatengeneza massive move, na shoka pana candlestick na move pipu kadhaa 50, mara imeshuka kwenye pipu 20, inachanganya. Na walio wengi wanachoma account zao pindi panapokuwa na volatile market, na mara nyingi hawashauri watu ku trade katika hili market, inakuwa katika volatile market kwa sababu unashindwa kutabiri kwamba hii momentum ya price inaelekea wapi, inapanda au inashuka, ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Na hebu tuje tuangalie kiundani zaidi. Trending market, anasema trending market is one of which price is generally moving
in one direction. Sure, price may go against the trend every now and then, but looking at the long term. Kwa hii trend market is one in which price is generally moving in one direction. Hii ni ile kama nilivyotamka hapo awali, inaelekea upande mmoja tu, kama kupanda na panda, na kama kushuka inashuka. Hata kama haitashuka moja kwa moja, hii market siku zote haiwezi kushuka tu moja kwa moja ti afu ije panda moja kwa moja ti, hapana. Inapanda katika mfumo wa fluctuation. Inaweza kaenda pipu 5 juu, ikashuka chini pipu 7 juu, ikaenda juu pipu 20, ikashuka chini pipu 8, inaenda katika mfumo huo. Lakini mwisho wa siku unakuja na baini kwamba hii trend imekaa hivi. Hii ni uptrend au ni downtrend? Basi baada hapo anasema sure, price may go against the trend every now and then, but looking at it, the long. Ndiyo anakwambia kuna wakati hii market inaweza kupanda tofauti na ile trend yako ilivyo, lakini haiendi sana. Itapanda juu kidogo afu itarudi. Mfano ndio hivi. Hii ni uptrend. Market ilitoka hapa, kutoka hapa ikawa imeshuka mpaka hapa. Ilikushuka hapa ikaanza kupanda. Kupanda ndio kama wewe unasema kwamba haiendi tu moja kwa moja, kuna muda ikarudi. Imeshuka shuka, imeshuka mpaka hapa. Maana yake ndio pale ninaposema kwamba haiwezi kaenda tu kwamba eti ipande tu moja kwa moja. Hapana, kuna wakati itaenda tofauti na trend ilivyo, lakini haitashuka sana. Alafu baadaye ikaja ikapanda, ikapanda panda, inapanda na kushuka, baadaye ikashuka mpaka hapa. Baadaye ikaja ikapanda, ikapanda tena mpaka huku, ikaja ikashuka tena mpaka hivi. Ndio ile concept ambayo kwamba ndio kuna wakati inaweza kaenda ikaenda against. Kwa mfano hii ni uptrend, kutoka hapa mpaka hapa ikawa imepanda, lakini hapa inaenda against kidogo, lakini haishuki sana. Unaona ndio kitu kilichokuwa kinazungumziwa hapa. Hii pia ni downtrend. Kwa hiyo trending market daraja kubwa ni downtrend na uptrend. Range market anasema a range bound market is the one in which price bounces in between a specific high price and low price. Hii sasa ndio ile pale. Ile price inaenda inagonga mahali fulani. Level ya juu inagonga na level ya chini. Inapogonga level ya chini tunasema support, na inapogonga juu tunasema nini? Resistance. Ndio inasema is the one in which price bounces. Bounces ina fail. Yaani inagonga mwanga, inashindwa kuendelea kufanikisha yale yanayotakiwa, ndio maana kubounce. Hata katika lugha ya tumezoea bana, issue yangu imebounce bana. Anamaanisha kwamba imeshindwa kuendelea au kufikia yale malengo ambayo alikuwa amekusudia. No. The high price acts as a major resistance level in which price can't swim to break through it. Yes. Kwa kuna kati ina panda, lakini inaonekana kwamba haina uwezo kuvunja ile eneo la resistance au haina uwezo kuvunja ile support. Kwa hii tunaita ranging market au consolidation market, ina consolidate. Kwa hii hizi ni terminology ambazo mtu anatakiwa kufahamu pale anapoambia kwamba bana market sasa hivi ina consolidate, anatakiwa elewe. Market movement could be classified as horizontal or sideways. Unaona? The market movement could be classified as horizontal or sideways. Sideways ndio hiyo consolidation. Ndio kama hivyo unaona. Kuja hapa imegonga mwamba. Panda. Hapa anashauri anasema sell. So market itakuja mpaka hapa. Itakutana na kikwazo. Hapa anakwambia buy. Ifika hapa ni buy. Baadaye inaenda. Hiyo kuja anakwambia tena sell. Nashuka mpaka hapa anakwambia buy. Market inakuja tena hapa sell. Hapa anakwambia buy. Hii ndio range market. Volatile market. Volatile market are one where the price moves vagarously and unpredictable. Anasema volatile market are ones where the price moves vagarously and unpredictable. Anasema hii volatile market ni ile market ambayo ina move vagarously. Neno vaga, nguvu. Nguvu, yani ina move kwa nguvu,
inatengeneza massive move, lakini at the same time unashindwa kuitabiri kwamba hii inaelekea wapi. Haitengenezi ile trend, ile clear trend ambayo unaweza kugundua kwamba hii is having downtrend au ni uptrend, au hii inakwenda consolidate au vipi. Isipokuwa inaweza kukuta inapanda sana hata pipo 50, ikashuka hata pipo 70, ikashuka tena hata pipo ngapi. Kwa hiyo market inakuwa haieleweki, kwa hiyo unashindwa kutabiri. Ushauri kutrade katika eneo hili. Pia asema some commodities are more volatile in character than others, but volatility is mainly varying characteristics that affect all markets at different times. Kuna pairs zile za fedha, pia kuna commodities, kuna zingine ni index. Utakuja utaziona kwenye platform yako, na ndivyo unazidi kutrade au kuifuatilia forex, utazidi kuelewa ya mambo. Ni yanahitaji muda kidogo kuelezea kwamba commodity ni na hizi currency pairs za kadi ziko vipi, au index ziko vipi. Kuna gold, kuna nini, kuna mafuta, kuna Toyota. Unaona, hizo ni commodities. Sasa hapa nasema some commodities are more volatile. Unaona, are more volatile in character than others, but volatility is mainly varying characteristic that affect all markets at different times. Hii volatile market huwa na tabia kuathiri katika time frame tofauti tofauti. Volatility is often associated with big swings. No, anakwambia, anaenda kuifafanua hii volatility ni ile hali ya kuwa na movement kubwa, big swing in percent over sustained period of time. It is called a volatile market. Yani inakuta na move mbali mrefu kwa muda mfupi, inatengeneza massive move. Ndio graph yake inakuwa kama hivi, jinsi ilivyo kutambua support and resistance. Hapa ni kazi, hii ni volatile market. Pia kuna hii hapa. Sasa hapa hata ukisema support and resistance dao, unaweza kuona lakini haiko clear, inakuchanganya. Market kama hii unashindwa kutambua mwelekeo halisi ni upi. Grafu tiki inavyoonekana, angalia huku. Market inapokuwa namna hii inakuwa ni hatari hata kwa kupotrade, inakuwa ifai. Na nafikiri hapo tayari utakuwa umeshafanikiwa kuona namna ya grafu za types of market na market movement. Utakuwa umefanikiwa kuziona mpangilio wa grafu zake zilizo, kuanzia trending market, consolidation na volatile market.